kwingineko ni kwamba wabunge wanaounga mkono wa Rais William Ruto leo wamekita kambi katika kaunti ya Mombasa huku wakishinikiza umoja wa taifa na kupinga siasa za ukabila. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesisitiza kuwa mwelekeo wa taifa unategemea viongozi na wananchi ambao wanapendelea maslahi ya taifa badala ya siasa na migawanyiko. Cheche za siasa zilitawala eneo la Likoni katika kaunti ya Mombasa, huku viongozi wa pwani wakisisitiza haja ya kuwepo kwa umoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambaye alikuwa miongoni mwa wageni waliohudhuria hafla hiyo, alisisitiza umuhimu wa wenyeji kuepuka siasa za ukabila na migawanyiko na badala yake kuenzi umoja. Viongozi hao waliokuwa wakimpigia debe Rais Ruto wamesisitiza haja ya kuchaguliwa tena kwa rais ifikapo mwaka 2027. Wetangula alisema muungano wa Broad-Based utasaidia nchi kuendelea kupiga hatua za maendeleo. Achana na wanasiasa ambao wanatuambia nyinyi Wadigo ni wachache, hamna shares za kutosha, sijui nyinyi ni nani, hamna shares. Kenya ni nchi ya watu wote. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa. Hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Waziri wa madini, uchumi na masuala ya bahari Hassan Joho alisisitiza kwamba ili eneo la pwani liwe na ushawishi zaidi katika siasa za taifa, ni muhimu kumuunga mkono Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Tumsaidie William Ruto kwa hali na mali, atoboe raundi yake ya pili. Hapo mbele tuende nao tuambie tuliwasaidia, mtusaidie. Umeelewa hiyo? Tuliwasaidia. Mimi nataka niwaambie nyinyi, ndugu zangu watu wa Likoni, nina ndoto. Mungu akipenda, iko siku hii sura Hassan Joho itakuwa rais wa taifa. Naye spika wa bunge la seneti Amason Kingi alisisitiza wenyeji wa pwani kujitokeza kwa wingi na kusimama na viongozi wanaojali maslahi ya eneo hilo. Kwa muda mrefu, eneo la pwani limekuwa ngome ya kisiasa ya hayati Raila Odinga. Kingi pia alimpigia debe mbunge wa kike wa kaunti ya Mombasa Mishi Mboko kuchaguliwa tena. Viongozi watatoka nje ya pwani, watakuja hapa, wanakumbuka eti Likoni kuna Wakikuyu, watatoka kule kuja kuongelesha kilugha, wamuache Mama Mishi wasikize lugha zao na wapige tofauti, ili hali miaka 5 wamelelewa na Mama Mishi. Paul Kirobi, TV47.